The show starts in 10. The JJ Show. 3, 2, 1. Let's rock. Leo tuko na mgeni katika kipindi chetu. Mmoja wa vijana ambao wanasikika sana mtaani. Hivi sasa tunataka tujue ni nani anafanya kazi gani, ili tukazidi kumfahamu na kazi zake. Yeah. Karibu sana katika YouTV The JJ Show. Asante. Nitakupa nafasi tu nitakufundisha kwa mtazamaji, wewe ni nani, unatokea mitaa gani, na labda ni shirika gani ambalo unafanya nalo kazi. Mimi naitwa Prince Classic, kutoka Masutan, Kenya. Nafanya kazi na shirika la vijana kwa UTCBO. Najua pale Mwakirunge UTCBO kuna department mbalimbali. Yeah. Labda utueleze ni wapi na safu kabisa, ni majukumu yako gani ambayo unafanya pale Mwakirunge UTCBO, na ukilinganisha kwamba wewe unakaa msanii kidogo Musa hiyo nyanja. Ya, kwenye Mwakirunge UTCBO mimi ni katika department ya music ambayo nikifunga kama chairman, na katika Masutan mimi kama CEO wa Masutan Kenya. Sure. Na mimi ni msanii mwenye naimba chana na masing pia. Prince Classic. Ndio. Nimesikiza baadhi ya vibao. Muundo mtindo wako wa muziki ni gani? Katika ile department. Yeah, sasa hivi tunasema tunapiga. Unajua muziki unakuwa tofauti, lakini nasema napiga tu bongo flavor. Ama tunasema kikwetu tunasema ni sakura. Yeah. Vibao gani ambavyo viko hapo mshabiki? Sasa hivi video ama audio? Yeah, sasa hivi kuna vibao kama viwili. Tushafanya video ambayo ya kwanza ni Dhulma, na ngoma ambayo tulitengeneza kwa ajili ya Mwakirunge. Zile hali alicheza Mwakirunge ambao viongozi wetu walikuwa wanatufanyia, ambao tunaona kwamba hizi huduma hazifiki katika hazifiki mashinani. Watengeneza hiyo ambayo inatoa ngoma Mwakirunge ambayo inagusia kwa Sudan Inside. Hizo mbarabara vile zinakuwa mashule nini. So hiyo ni ngoma tushafanya video. Na Dhulma pia unajua kile kipindi cha pandemic COVID, ni kwamba kulikuwa na hizo changamoto kwamba unakuta mwanamke hapo haki sawa. Pia wanaume pia walikuwa wanapata zile dhulma zingi. Umekosa lakini bibi yako kuelewa. Lakini pia mwanamke naye pia vile vile, kwa sababu hakuna kitu mwanamke pia anamjaribu kunyanyasa. So hizo vitu tushafanya audio, tukafanya na video kabisa. Kwa hiyo wani kienda tu pale YouTube Masutan Kenya utavipata vipo. Great. Nikuru tu kwa mtazamaji hapa wa YouTV, basi ndani ya studio ni The JJ Show, na leo niko na mgeni ndani ya tukia mitaa ya Mwakirunge katikati pale, na yeye ni msanii ambaye anajaribu kuwakilisha. Yeah. So Prince Classic. Ndio. Labda unieleze tu hii kazi ya usanii, kuna kazi nyingine ama wewe umemet time yako yote katika usanii? Kulingana mimi kivangu, mimi ni kwamba pia mbali na usanii mimi najifunza producer ni producer. So na ni vitu ambavyo vile vinaendana pamoja, naweza nika tengeneza ngoma kwa design pia vile naweza nika tengeneza audio. Yeah. Sure. Acha nimuulize swali ambalo linakaa kidogo relax. Yeah. Na mimi naangalia mtindo wako wa mavazi na nini nywele. Yeah. Labda ukiingia mtaani watu wanasema huyu jamaa labda ni mkora. Na ukiangalia macho na fikra huyu jamaa ni mtajibanga. Mm. Ni kitu gani kinakuvutia wewe uwe na mtindo huu wa style? Kwanza music ama msanii, lazima wewe una muonekano fulani. Na lazima nijike kama mimi niko tofauti kidogo na watu wengine. So hata kunyoa lazima niwe tofauti kidogo, ambao mtu kiona lazima atajibu maswali. Kwa basi kama hata kwa msanii hata kwa mtu mwingine tofauti. Ndio maana nakuja nasema labda naweza kuwa ni mkora, naweza kuwa ni nini. So ni muonekano wa mtu lazima atakuwa hivi. Pia ukiangalia hata kimtazamo unajisema kwamba labda unatumia kitu kingine tofauti. Yeah, ni hivyo unaweza kujaji hivyo, lakini katika uhalisia ni kwamba hata mwana mwenyewe anajua kwamba unaweza kutazama kitu fulani kujaribu kukijaji, lakini ngasiku na kutashivo tofauti kabisa. Sio ya uvuti wa kweli. Ni kitu ambacho kiko asija tumia mbele ya wote wale. Okay. Yeah. Unaweza tupatia freestyle? Yeah, kama kawaida mimi ni msanii. Tukimalizia hicho. Ndio.
Nime mini mapenzi anasiri unependa uneza dhanini Mwenye mapenzi ya kweli ukabashiri mo wako utulie Nile minini wangu wayunite na wakibe nikibebe Teke mbeba bafuni nae kwa maradhi ya mtete Moyo zazo mpoteza dira Ayeleze kima penzi Nimetumia na kila kabila ila nishemaliza penzi Sante Yo, labda sauti atiremka vizuri Kuna mwanadada anauliza labda umeoa Hapana, sijafikia huko Mimi bado sijaoa Unatafuta? Hapana, sijafikiria, sijatafuta na sijafikiria huko. Ninachofikiria sasa ni kufanya music kusonga mbele zaidi. Kuna wasanii wengi sana kama mkubwa na Tanzania mkitunge beyond kwamba wanajaribu kuingia lakini wanaona hii field. Kuna wengine tunawafuata unaambia kuna kitu fulani usanii ndio anakuambia wao ndio kusania lipi. Na wanashaifu, yani wana hawataki yani kusikia hiyo usanii kabisa. Unazoambia kitu kimemsimamisha. Mimi naweza kuambia kwamba kwa kweli ni kwamba katika biashara ambazo tunazitambua zinalipa katika dunia hii leo basi ukizitaja sana hutaiacha nyuma sana nadhani pale tutakapata katika pale katika mbele kabisa kwamba music inalipa kwa sababu tumeona tumesikia kwamba watu matajiri sasa katika dunia leo utakuta wapo wasanii wapo katika zile list kwa hivyo ni hiyo ni ishara kwamba tosha kwamba sanaa inalipa Kwa hivyo wala wanasema hivyo ni kwamba hawaja wakae chini jaribu kufikiria zaidi kwa sababu music inalipa inalipa na inakuja watu. Yeah. So ile mwisho kabisa kudiscuss. Ndio. Tunaweza kupata wapi tutafuta zaidi. Mimi pale katika mtandao wa kijamii Facebook, Instagram kila mahali at Prince Classic pale Instagram Prince Official, YouTube Prince Official. Kuna mtu pengine anasema anataka kupata biashara huyu msanii Tena kuna harusi ya kuchukua plani. Pia unaweza kufunga kibao kwa ajili yao. Mimi kila kitu mimi na piga kile kwa sababu sio mara kwanza hata za siasa nini tunazipiga. Yaani msanii huwa anabeba kila kitu. Ya harusi, nini kila kitu. Kama unyoki tapimbo au jiburudishe mimi naweza kukwambia. Sure. Ya uniti nikumbie nikimbia kwa nyumbani na kuwa nini kila kitu nalo. So namaanisha kwamba kila kitu mimi nimekwambia. Kuna mimi nalo labda nazambia mtazamaji. Mimi tunaoambia kwamba wa Kenya tuweze kusupport music ya Kenya kwa sababu sasa hivi ni kwamba tukiangalia muziki wa Kenya umeshuka chini sio kwamba tukomba hakuna mafans Kenya kuna watu wengi nao wapo lakini kwamba kitazama sasa hivi kipita katika sehemu moja hadi nyingine ukuta muziki unaosikilizwa sasa hivi ni kwamba sio wa Kenya yani mtu anashabikia katika nchi zingine lakini mtu akumsupport hapo kwa udhari na mmoja so mimi naambia tukomba tuweze kusupport music wa Kenya na hata wale viongozi ambao kwa pale mbele vile tukianza na president kwamba wajaribu kuweka sheria ambayo itamlinda msanii. Watengeneze hata kama ni mswada ambao pia utamfanya msanii pia naye aje kupata lishe nini kitu kama hivyo. Kwa sababu tayari tukiangalia wanajaribu kuangalia wasanii wa juu peke yake lakini hawa wa chini pia. Sio na kuta talent ziko pale chini mashinani kila wakati lakini hazikui kwa sababu hawajapata ile wa promoter zia. Yeah sure amekuwa Prince Classic katika YouTV The JJ Show. Hadi wakati mwingine.